Italia. Pura, samahani, nitazungumza na wewe baadaye. Sasa hivi na kazi muhimu sana kufanya. Nini Kita? Johnny Kita. Wewe, Nikki. Ni kitu gani ambacho kilitokea baada ya Abi kukutana na Pragya? Najua uliona, lakini wacha tu nikwambie, wao wili walipokutana ilikuwa ni watu wa kawaida sana. Najua hujalipenda ile hali. Huenda yeye hajui sababu, lakini natumai hivi karibuni atajua kwamba wewe mdogo wake umekuwa ukimzunguka na kutumia maslahi yake kwa faida zako. Mimi ndo nahisi ni halisi. Na yule Pragya anasaidia ambao sio sahihi. Katika hii hafla lazima nifurahie. Kumkum Bhagya. Kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa saa 2 kamili usiku. Ndani ya Mambo TV Swahili.